kiongozi wa kwanza alipanda vichaka mbili avicha waitolewa paka sasa, kichaka cha ukapila na kichaka cha ubisati. Na wakati alikuwa anapanda hakuna msayansi amekuja. Leo nataka kuwapea solution ya hiyo vichaka. Wapili akakucha na mfano wafuata nyayo. Kumbe ni vile kupalilia vile vichaka vya ubisati vinasumbua Kenya saa hii. Vichana wetu wanateseka saa hii kwa sababu ya ubisati na ukabila. Watatu kukucha tena kapalilia hiyo. Waine ndiye huyu anaitwa Kenyatta Junior. Alipalilia na akaweka mboleo. Akatangaza yeye mwenyewe kila siku Kenya inapoteza bilioni mbili. Na shukuru gavana yangu Kisi ambaye anaitwa Simba Arati. Wakati alichukua utamu wa uongozi kama gavana ya Kisi, aliamua kufanyia wananchi kasi wa Kisi. Kitu alifanya ya kwanza, step ya kwanza yenye hata rais hajawaifanya, rais wowote hajawaifanya, aliamua kupieka hivi chaka vya ubisati. Wakati alipieka vichaka vya ubisati alipata ghost workers 800. Hata rais ungeanza kupieka vichaka vya ubisati na ukabila, tungejua ya kwamba nchi yetu ya Kenya inaendelea. In fact atakuwa number 1 katika Kenya, na yeye ndiye rais mtarajiwa wa miaka ambaye atakuja kusaidia watu wa Kenya.